أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد اللهم صل على محمد وآل محمد مامازانغو ناندوغوزانغو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار ومساكن طيبة في جنات عدن ذلك الفوز العظيم وأخرى تحبونها نصر من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين آية ambazo nimezisoma kwenu nyinyi mama zangu ni aya ya 10 na aya ya 11 na aya ya 12 na aya ya 13 zote zilizomo katika sura Tuswaf. Aya hizi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupa kazi, anatupa majukumu, na baada ya kutoa majukumu, alafu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anatupa vile vile na faida, anatupa faida ya majukumu hayo. Moja ya jukumu ambalo anatupa na ni mahala pa mazungumzo yetu ya leo ni jihad yetu sisi kama Watanzania. Qur'an inaelezea jihad. Amirul Mu'minin Ali ana khutba nzima kielezea jihad, khutbatul jihad. Sisi kama Watanzania, jihadi yetu ni ipi? Haya ndiyo yatakuwa mazungumzo yangu ya leo. Aya hizi nilizozisoma za suratu Saf, Mwenyezi Mungu anasema, enyi mlio amini, je, siwatambulisheni biashara ambayo itawaokoeni na adhabu kali. Iko biashara, iko business plani. Business hiyo mkiifanya, mbinu hizo za biashara mkizifanya, tunjikum min adhabin alim, zitawaokoeni,
zitawakingeni, zitawaondoeni na adhabu kali. Tabaan, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaposema adhabu kali, biashara hiyo mkiifanya mama zangu, basi Mungu atawaondosheni adhabu kali. Adhabu kali hii ni ipi? Wallahu a'lam. Mwenyezi Mungu anaposema adhabu kali, bila shaka atakuwa anakusudia adhabu ya akhirah. Lakini vile vile duniani vile vile pana adhabu. Matatizo tunayoishi, mabalaa tunayoishi, mitihani mikubwa mikubwa tunayokumbana nayo, ima iwe ni katika familia au la, mitihani mikubwa mikubwa na mabalaa tunayokumbana nayo katika our community, katika taasisi zetu, katika jumuiya zetu, hizi zote ni adhabu. Mama anapoamka akayaangalia mazingira ya leo ya kuwalea watoto yalivyokuwa magumu, yalivyokuwa very hard, yalivyokuwa very difficult, sio lele mama kumlea mtoto katika ulimwengu huu wa utamaduni, wa utandawazi, globalization, sio kazi rahisi. Na sometimes unalea, lakini unajipata the end of the day, mwisho unajipata kwamba bado hukufanikiwa ulivyoelekeza. Why? Kwa sababu unaelea si wewe peke yako mama. More than 10 hours, zaidi ya masaa 10 mtoto hayuko na wewe. Kwa hivyo kuna mwingine anaelea. Kwa hiyo kulea leo peke yake ni adhabu. Hiyo ni adhabu ya dunia. Ama adhabu ya akhira ni kubwa zaidi ya hapo. Lakini Mungu anasema kuna kitu mkikifanya, tunjikum min adhabin alim, kitawaokoeni na adhabu kali. Kwanza tuuminuna billahi wa rasule, kwanza muamini Mungu, alafu muamini mtume, alafu watujahiduna fi sabilillah, mpigane jihad katika dini ya Mungu kwa mali zenu na nafsi zenu, dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun, hilo ni bora lau mngekuwa mnajua. Sasa hapa mada yangu inazungumza jihad yetu hapa Tanzania. What is our jihad? Jihad yetu sisi hapa Tanzania, jihad yetu, tabaan baada ya kuzungumza jihadu nafsi kama tulivyopita, sasa niko marhala mingine hapa, lakini yanafanana kwa kiasi fulani. Tumeshamuamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumemuamini Mungu ni mmoja. Hana mshirika. Hakuzaa wala hakuzaliwa. Na kwamba Isa ibn Maryam au Yesu Kristo ni mtume wa Mungu na ni neno la Mungu na wala si Mungu wala si mtoto wa Mungu. Wala si mtoto wa Mungu. Hilo tumekusha kuliamini. Bali kwa sisi wafuasi wa Ahlul Bait salawatullahi wa salamuhu alayhim, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, tumemjua vizuri Mungu
alivyo muelezea Amirul Mu'minin Sayyiduna Ali alayhi salam katika Nahjul Balagha, katika khutbatu tawhid, ambayo khutba hii au tauhidi hile huwezi ukaipata mahala pengine. Nimewahi kuzungumza kisa cha Mfaransa aliyekuwa anapinga ya kwamba hakuna Mungu. Baadhi ya wanafunzi wanaosoma kwenye hauza ya Qum takatifu wakamtumia pa kupitia mitandao dalili za kuthibitisha Mungu yupo. Mfaransa huyu dalili zote hizi hakukinaika nazo. Kijana mmoja aliyokuwa Mwanza aliyekuwa anafuatilia hizi habari akamtumia kwa kupitia mtandao khutbatu tauhid ya Amirul Mu'minin Ali pamoja na sherehe yake, akamtumia kwenye mtandao. Aliposoma mpaka anamaliza anasema, sasa kwa maneno haya kweli nimeamini Mungu yupo. Kweli nimeamini Mungu yupo. Kwa hivyo fakhari moja tuliyokuwa nayo sisi watu tunaowafuata Ahlul Bait, ambao ni makhalifa 12 walioachwa ni Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, aliposema kwa hadithi iliyopokewa na masahaba wanaokubalika na masuni na mashia wasiopungua 23. Masahaba waliopokea, sio waliosikia. Waliosikia ni wengi zaidi ya hao, lakini wale waliopokea kwa upokezi huu naona kili mimi zaidi ya 23, watu waliomsikia Mtume wakamuona Mtume ya kwamba Mtume anasema mimi ninawaachilieni kitabu na Ahlul Bait. Na Ahlul Bait hao ni hawa makhalifa na maimamu na mawasii 12. Na ndio hawa wanaoitwa makhalifa waongofu. Aliposema Mtume kwenye hadithi inayosomwa na Waislamu wote, alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafa'i ar-rashidin, na wausieni kamataneni na sunna yangu na sunna ya makhalifa wangu waongofu. Sasa makhalifa hawa waongofu 12, sifa kubwa walioifanya ambayo haipo kwa wengine, wameweza kuzieleza sifa za Mungu kwa upeo mpana mno. Kwa mfano, watu wengi tunapomuomba Mungu huwa tunanyanyua mikono kuielekeza mbinguni. Rabbana atina fid dunya hasana. Fikra zetu wengi ni kwamba Mungu yuko mbinguni. Si ndivyo eh? Ndio maana tunaomba huko juu. Maula al-muttaqin Aliyun salawatullahi wa salamuhu alayhi sallallahu Muhammad wa ali Muhammad. Anaulizwa anaambiwa Mungu yuko mbinguni. Na ndio maana tukiomba tunanyanyua mikono kuielekeza mbinguni. Angalia majibu haya ya mmoja katika hawa makhalifa. Anasemaje? Anasema wa fis samai rizqukum wa ma tu'adun. Falsafa ya kunyanyua mikono kuielekeza mbinguni kwa sababu mbinguni riziki zenu ziko huko. Wewe utakula nini? Utaishi vipi? Utakaa vipi? Hayo yote yako huko mbinguni katika lauhil mahfudh. Na ndiyo maana tunayaomba kwa sababu yako juu, fis samai rizqukum. Mvua
inayonyesha ikaotesha mimea iko juu, na ndio maana tunaangalia huko juu kwamba kuna riziki zetu ziko huko. Alafu wa matu adun, na vile vile amali zenu, maisha yenu, lini mtakufa, matatizo mtakayokumbana nayo, yote yako kule juu. Kwa hivyo si kwamba Mungu yuko juu. Sasa angalia Amirul Mu'minin anavyosema falsafa, anasemaje? Man qala ala ma faqad akhala min, yoyote mwenye kusema kwamba Mungu yuko mbinguni, ina maana amesema ardhini hayupo. Ukisema Mungu yuko ardhini, ina maana mbinguni hayuko. Ukisema yuko hapa kwenye Mhawzatu Zahra, ina maana kwenye masjid na Husainia ya Abu al-Fadl al-Abbas hayupo. Sasa asiyekuwa Ali, wasiyokuwa Ahlul Bait, wakatatizika, wajaa rabbuka wal malaku safan safa. Ibn Taymiyyah wakati ni tafsiri aya hii kwenye msikiti wa Masjidul Umawi Damascus Syria, ana tafsiri aya wajaa rabbuka, bwana wako akaja, alikuwa kwenye mimbar, akashuka stage kama mbili hivi, alafu akatembea hatua mbili tatu, yani wajaa rabbuka, na akaja bwana wako, wal malaku safan safa, malaika wamejipanga safu, wamejinyosha kama mnavyoona rais anapokuja vipi, askari wanasimama, Mungu atakuja hivyo. Hawa hakuwa anakuja kutoka wapi? Kwa hivyo ukitaka tauhid ya kisawasawa, ni tauhidi walioifunza Ahlul Bait. Mtu anaweza kauliza, lakini shekhe, ukisema kwamba Mungu hayuko mbinguni, sasa basi ajallakumullah, Mwenyezi Mungu awaepushie inshallah, watakasheni nyote ni tahara, basi hata chooni yupo? Ali anasema wa man qala fima faqad dhammana, anayesema kwamba Mungu je yupo chooni, yupo kwenye chumba, yeye amemfanya Mungu aitajie mahala, kabla ya kuumbwa chumba Mungu yupo, kabla ya kuwepo na hapa tulipokaa Mungu yupo. Kwa hivyo your question, swali lako la kwamba je yuko mpaka kwenye chumba, ni wrong. Hilo swali bila asasi ni makosa. Anayeuliziwa, sijui nitakuwa naeleweka hapa, nimeingia naona nimetoka kidogo kwenye mada. Anayeuliziwa ya kwamba je yupo darasani, ni yule ambaye kuna muda alikuwa hayupo darasani, alafu akafanyaje? Alafu akaja darasani. Ama yule ambaye kabla ya kuumbwa darasa yupo, hauliziwi, akaambiwa je yupo darasani? Kabla ya kuumbwa darasa yupo. Sasa unaposema yupo mpaka darasani, faqad dhammana, umemfanya aitajie darasa. Hiyo ndiyo tauhid. Mama zangu, sisi wafuasi wa Ahlul Bait tayari imani hiyo tunayo. Alafu wa rasule na mtume, mashallah, itikadi yetu kwa mitume ni itikadi ya wafuasi wa Ahlul Bait. Wafuasi wa Ahlul Bait wanavyomuitakidi mtume ni itikadi ya utakaso ya hali ya juu. Wafuasi wa Ahlul Bait wametufunza kwamba mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallama ni kiumbe aliyekamilika kuliko kiumbe chingine chochote. Ndiye peke yake aliyefikia ukaribu wa Mungu, ukaribu wa hishma ya Allah, wakati alipokwenda msafara wa Isra na Mi'raj, akafikia mahala panaitwa
Sidratul Muntaha, akiwa yuko yeye na Jibril. Walipofika pale, Jibril akamwambia Muhammad, hapa siruhusiwi kwenda hata hatua moja. Lau nikipiga hatua nitaungua. Jibril akarudi nyume, Mtume sallallahu alaihi wa ali akasonga mbele. Mungu anasifu ndani ya Qur'an, fakana qaba qausaini au adna, akafikia ukaribu na Mwenyezi Mungu, ukaribu toba na hishma na hadhara na utakatifu wa Mungu, ukaribu ambao ni ukaribu mno kuliko mshare na ule upinde wake. Uwezi ukarusha mshare kama hakuna upinde. Kwa hiyo ni ukaribu mno. Ukaribu aliofikia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallama na hadhara ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ni ukaribu huo. Ni ukaribu hali ya juu. Fa auha ila abdihi ma auha. Hapo Mwenyezi Mungu akamjuza mtume wake. Imani yetu kwa mtume ni ucha Mungu huo wa hali ya juu. Ni akmalu khalqillah. Tunaamini ya kwamba mtume hakosei. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Mtume hakosei. Anachokitenda mtume basi ni wahyi. Ni ufunuo kutoka kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Hakosei. Kiumbe aliyekamilika. Sio kukosea tu, tunasema hata kusahau hasahau. Hata kusahau hasahau. Ni akmalu khalqillah. Hii ni imani ya hali ya juu kwa mtume. Na ndiyo maana tunapinga ya kwamba mtume sallallahu alayhi wa ale alijiliwa ni maskini, omba omba, Muislamu, alafu mtume akakunja uso, akamkimbia, hakumshughulikia. Lakini alipojiwa mtume huyu huyu ni matajiri, akaanza kufurahi, akawakaribisha, akakaa nao. Tunasema la, hiyo si tabia ya mtume. Kwa hiyo hatukubali ya kwamba abasa watawalla anjaahul a'ma, ya kwamba alikunja uso mtume la na akapanyongo. La, si tabia ya mtume. Mtume akiwaona maskini ndio anapofurahi. Alikuwa akijiwa ni akina Bilal ibn Rabah, akijiwa ni akina Miqdad, akijiwa ni akina Salman al-Farisi, akijiwa ni akina Ammar, akijiwa ni akina Abu Dharr, watu wasiojiweza hawa. Mtume anatoa kishali chake, anakitandika chini, anawakalisha kwenye kichali chake. Hiyo ndio ilikuwa tabia ya mtume. Alikuwa kitabasamu na maskini. Hatukubali ya kwamba abasa aliyekunja uso ni mtume. Hii ndio itikadi ya sawasawa ya kumuamini mtume. Ama itikadi ya kutafutiwa makosa mtume. Mtume amekosea, alikula asali wake zake wakakataa, wakamwambia unanuka harufu mbaya mdomo, mtume akaharamisha asali. La, mtume amewahi kukosea? La, hakosei, ni maasum. Jayid. Alafu mazungumzo yetu sasa, watujahiduna fi sabilillah. Masha Allah. Watujahiduna fi sabilillah. Na mnapigana jihadi katika dini ya Mungu. Mmemwamini Mungu na mtume, alafu mnafanyaje? Mnapigana jihadi. Nini maana ya maneno haya?
mnamuamini Mungu, mnamuamini na mtume. Alafu sasa mnapigana jihad. Tabaan, makusudiwa ya jihad si kunyanyua upanga tu. Makusudiwa ya jihad ni badhlul juhud. Ni kufanya bidii. Sasa kufanya bidii wakati mwingine ni kwa upanga. Kufanya bidii wakati mwingine la si kwa upanga. Wakati mwingine ni haraka, ni kazi. Wakati mwingine ni kueneza imani ya Mungu na mtume sallallahu alaihi wa alihi. Na hapa ndiyo mazungumzo yetu ya leo. Jihad yetu kama wa Tanzania, jihadi yetu kama wafuasi wa Ahlul Baiti ni kufanyaje? Ni kumueleza Mungu aliyeelezwa ni Ahlul Baiti. Ni kumueleza mtume aliyeelezwa ni Ahlul Baiti. Hiyo ndiyo jihadi yetu na ndiyo wajibu wetu kama Watanzania. Tunawajibika kuwaeleza Watanzania Mungu tunayemwamini sisi ni yupi. Mungu tunayemwamini sisi ni yule Mungu mmoja. Mungu tunayemwamini sisi ni yule Mungu wa mahabba, ni yule Mungu wa mapenzi. Mungu tunayemwamini sisi ni yule Mungu anayewafundisha kwamba watu wakae together, watu wakae pamoja. Mungu tunayemwamini sisi ni yule Mungu ambaye anatufunza kuvumiliana. Mungu tunayemwamini sisi ni yule Mungu ambaye habagui watu kwa dini zao. Wakristo wana haki yao, Waislamu wana haki yao. Wote kama Watanzania wanayo haki ya kukaa pamoja. Mafahimu haya mama zangu kuyaelezea ni jihad. Ahlul Bait salawatullahi wa salamuhu alayhim, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, kwa riwaya tofauti kutoka kwa al-Imam Ridha alayhi salam na kutoka kwa al-Imam Sadiq, anasema bima ma'na riwaya, an-nasu la ya'rifunana law 'arafuna lattaba'una. Watu hawautambui Uislamu huu wa kisawasawa. Watu hawamjui mtume kama tunavyomjua sisi. Watu hawawajui Ahlul Baiti kama tunavyowajua sisi. Lau watu wataelezwa Ahlul Baiti ni akina nani, mtume yuko vipi, Ahlul Baiti wanasema latabauna, watu wangetufuata. Watu wangeacha fikra zao wakafuata fikra za Ahlul Baiti. Watu wangeacha madhehebu zao wakafuata madhhabi ya Ahlul Baiti. Bali watu wangeacha dini zao wakafuata Ahlul Baiti. Lakini watu hawajatambulishwa. Sisi ni wajibu wetu kuwatambulisha watu. Kofi Annan aliyekuwa General Secretary wa United Nations miaka miwili iliyopita au mitatu minne, amewahi kupata waraka wa Sayyidina Ali kwa lugha ya Kiingereza, waraka wa Amirul Mu'minin Ali anauandika kumpa Malikul Ashtari wakati alipomtuma kuwa mtawala wa Misri. Waraka Malikul Ashtari, vipi akaiongoze serikali ya Ali Misri. Waraka wa ajabu. Khutba, maneno ya Ali aliyoyaandika kumkabidhi Malikul Ashtari ni maneno ya ajabu.
Leo hii ukiyasoma maneno yale, utashangaa huyu Ali alikuwa maneno haya akiyapata wapi. Kofi Annan alipopata hutuba ya Malikul Ashtari akaisoma, akatoa moja katika magazeti ambayo baadaye ika, tusizungumze lugha ya mtaani, ikabidi ikachachuliwa. Ikabidi wakaichachua, kachachuliwa kwenye magazeti ya wenzetu hawa. Kachachuliwa ile hutuba. Maneno ya Kofi Annan kachachuliwa. Kofi Annan anasema, Warabu kama wana Ali, anayezungumza maneno haya hawahitaji Marekani wala Uingereza wala nchi yoyote ya Ulaya. Maneno haya Warabu hawahitaji formula yoyote wala maelekezo kutoka mahali popote, kama Warabu wanamiliki vitu kama hivi. Khutba ya Malikul Ashtari, la ilaha illallah. Ajabu. Ali anamwandikia Malikul Ashtari, anamwambiaje? Anamwambia ashiri rahma, maana ya riwaya wa ashir birrafati, anamwambia ndani ya roho yako uwe una feel, uwe unahisi huruma kwa wale unaowatawala. Maneno mazito, You are leader, you are president. Muda wa kuwa ni kiongozi, ndani yako uhisi huruma, uwe unawahurumia hawa unaowaongoza. Alafu anakwenda mwenyewe alimpaka, anamwambiaje? Anawaambia, alafu ujue unaowaongoza, unaongoza watu wa aina mbili, imma akhulaka fid-din au nadhira laka fil khalq. Ya Ali, unaokwenda kuwaongoza Misri, unaowaongoza ujue kuna watu wa aina mbili. Ima unayemuongoza ni ndugu yako katika dini, wewe ni Muislamu na yeye ni Muislamu, nyote ni Waislamu, huyo ni ndugu yako katika dini, au lakini la, is not a Muslim, sio Muislamu, ni Christian, ni Mkristo. Lakini Ali anamwambiaje? Ashir birrahma, hata yule Mkristo unayemuongoza muhurumie. Tena sio uonyeshe huruma, la, huruma iwe ndani ya moyo wako, kwa sababu unamuongoza. Na ndiyo maana kiongozi wangu huyu Amirul Mu'minin, Qaidul Ghurri al-Muhajjalin, Imamul Mashariq wal Magharib, Imamu wa Mashariki na Magharibi, Sayyiduna Ali ibn Abi Talib salawatullahi wa salamuhu alayhi, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, anatoka nyumbani kwake, anapita barabarani, anampata somebody, mtu si Muislam, Yahudi, yuko barabarani hajiwezi, ombaomba, mtu mzima. Amirul Mu'minin Ali anauliza, huyu mbona yuko hapa hajiwezi, vipi? Anaomba, bwana huyu ni Yahudi kwanza, sio Muislamu, alafu huyu bwana hatuna habari naye tena. Amira anawaambia, huyu alipokuwa na nguvu zake simlimtumikisha, simlifaidika na nguvu zake, huyu kuanzia leo lazima awe anapata posho kutoka benki ya Waislamu, kutoka Baitul Mal. Ali anaandika posho impate Yahudi kutoka katika mali ya Waislamu. Yahudi anaishi katika ardhi ya Waislamu, leo hajiwezi, mali ya Waislamu imtunze. Huu ndio Uislamu wa Ali. Je,
Uislamu huu tukiufikisha kwa watu, watu watawafuata Ahlul Bait, watu wafuata Shekhe, watu watamuacha fulani, watamuacha fulani, watu watamkamata Ali, watakamata Ahlul Bait. Na naamini vile vile watu wataacha Ukristo wao wamfuate Ali, kwa sababu daula ya Ali, serikali ya Ali inaangalia maslahi ya mwanadamu, haimwangalii Muislamu tu, la, hata awe si Muislamu inamchunga. Na ndiyo pale ukampata maulaya Ali ibn Musa Ridha, gharibu al-ghuraba, thaminu al-a'immati an-nujaba, salawatullahi wa salamuhu alayhi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Anatoka nyumbani maulaya Ridha, ey wallah, anatoka nyumbani anakwenda kuwatembelea majirani. Hodi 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 hodi, salamu na alaikum, mmeamkaje, habari za asubuhi, salama, watoto hawajambo? Nyumba za Waislamu, eh? Anatoka hapo anakwenda nyumba ya Mkristo, eh? Kumsalimia. Hivi ni kitu gani kitendo cha Imam Ali ibn Musa Ridha, ambaye mwenyewe mtume anasema ni bad'atu minhu, ni pande la nyama lake, katika riwaya nzuri na safi ya kupendeza hii, mwenyewe anasema mtume, satudfanu bad'atu minni bi Khurasan ma zaraha mu'minun illa wajabat lahu aljanna, kuna pande langu la nyama litazikwa katika ardhi ya Khurasan. Muumini yoyote atakayelitembelea pande langu la nyama hilo lililozikwa Khurasan, basi pepo imekuwa wajibu kwake. Inshallah, Mwenyezi Mungu atupe taufiki na uwezo wa kuzuru sehemu hizi takatifu. Ilahi amin. Anatoka imamu huyu maasum, anakwenda kumzuru mtu ambaye si Muislamu. Hivi unaona kitu gani anaingiza katika roho ya mtu yule? Huyu kesho hahitaji kuambiwa ya kwamba mtume amesema maimamu 12, la, kwa tabia hii peke yake atakuwa Muislamu. Na hivi hivi ndivyo alivyokuwa babu yao Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Kisa cha Yahudi maarufu aliyekuwa anaweka miba kwenye nyumba ya mtume. Mtume akitoka nyumbani kwake miba imewekwa njiani. Mtume anaondoa miba, akimaliza kuondoa ndo anapita. Siku ya kwanza akapita miba hakuna. Siku ya pili miba hakuna. Siku ya tatu miba hakuna. Ah, vipi jamani, mbona miba hakuna? Mtume akamwa, ah, yule Yahudi yule anekuwekea miba ni mgonjwa. Mtume akafanyaje? Akapanga msafara moja kwa moja mpaka nyumbani kwa Yahudi aliyekuwa anamwekea miba. La ilaha illallah. Msafara moja kwa moja nyumbani kwa Yahudi aliyekuwa anamwekea miba. Anafika nyumbani kwa Yahudi, Yahudi anamwambia, ah, Muhammad umekuja? Mimi sina kuwekea miba kila siku. Akamwambia, ndio nimekuja kukusalimia. Kitendo kile kikamfanya Yahudi apige shahada mbele za mtume, akubali Uislamu, awe Muislamu, aseme ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Mama zangu, kupresent, kuelezea Uislamu huu tunaouamini ni jihadi kubwa mno. Kuelezea Uislamu huu wa mtume, na kwamba hivi ndivyo alivyofunza mtume. Mtume hakuwa against wa Mayahudi, hakuwa dhidi ya Wakristo, hakuwa dhidi ya mapagani.
alipokuwepo Madina, alikaa meza moja na Mayahudi na Wakristo, na wakafanya agreement, makubaliano ya kuishi kwa amani katika ardhi ya Madina. Ah, mama zangu, muda mfupi ujao tutakuwa na tukio, la mubahala. Tukio la mubahala nyote mnalitambua. Baada ya Wakristo wa Najran kuona ya kwamba kama sisi tutaapizana na mtume, tutaapizana na Muhammad ibn Abdullah, tutakumbwa ni matatizo na Ukristo utakufa. Mtume akafanya, Wakristo wa Najran wakakaa pamoja na mtume, wakakubaliana namna gani wataishi katika ardhi ya Madina. Leo unavyoelezwa Uislamu, mama zangu, hauelezi Uislamu huu wa Ahlul Bait. Uislamu unaoelezwa, Muislamu ni Muislamu kukunja uso. Ili uwe Muislamu safi, uwe una uso wa kutisha, umenyoa kipara, umevaa suruali fupi, kakanzu kanafika hapa, umeeka na kizibao wakati wa joto na jua kali, na umeeka ndevu mpaka zinatisha. Akikutokea mtu anakimbia, ukishaonyesha picha ya kutisha, yes, wewe ndio Muislamu uliokamilika. La. Huu ndio Uislamu uliopo. Uislamu uliopo, mama zangu, ni Uislamu huu tunaosikia leo. Wajabahatun Nasira, Syria, ISIS, Daesh. Kuua, kuchinja. La ilaha illallah. Hivi kwenye Uislamu kuna kuchinja jamani? Mimi ninavyojua kwenye Uislamu wanaochinjwa ni wale wanyama wanaouliwa. Hatuna lugha ya kuchinja katika Uislamu. Anachinjwa Muislamu. Anayechinja anadai kwamba ni Muislamu. Anayechinjwa na vile vile ni Muislamu. Mchinjaji na mchinjwaji, kila mmoja anasema Allahu Akbar. La hawla wala quwwata illa billah. Mufti wa Brazil ni bwana mmoja wa Kisuni huyu, anasema niko Brazil, nimekwenda kanisani kutoa lecture kuhusu Uislamu. Kuhusu Uislamu. Kuhusu Uislamu. Lo, tungezima simu akina mama. Au ni ndani kule rasmi. Ala kuli hal. Naam. Anakwenda, anatoa lecture ndani ya kanisa kuelezea Uislamu na kwamba ni dini ya amani na maelewano. Anatokea mtu mwanafunzi anamuuliza darasani, anamwambia shekhe, mbona unavyoeleza ni tofauti unavyoona? Sisi tunaona kule Syria Waislamu kwa Waislamu wanachinjana kwa visu. Anayechinja anasema Allahu Akbar na anayechinjwa anasema Allahu Akbar. Anasema nilishindwa namna ya kuzungumza. Mama zangu, jihad tuliyokuwa nayo katika ardhi ya Tanzania na wajibu wetu hivi sasa ni kutangaza Uislamu wa Ahlul Bait, ambao ni Uislamu wa mapenzi, ni Uislamu wa kuvumiliana, ni Uislamu wa kukaa meza moja Waislamu pamoja na Wakristo, Waislamu pamoja na mapagani, ni Uislamu wa kukaa vizuri pamoja na viongozi wao wanaowatawala,
ni Uislamu wa kuelewana, na Uislamu wa kutembeleana, na Uislamu uliogubikwa ni baraka na kheri. Hii ni jihad tuliyokuwa nayo katika ardhi yetu ya Tanzania. Na mkilifanya hilo, Mungu anasema hivi, atawasameheni madhambi yenu, atawaingizeni peponi, atawapeni makazi mazuri ndani ya pepo, na huko ni kufahulu ambako hakuna mfano wake. Alafu zaidi ya hivyo, Mungu anawabashirieni ushindi. Mkifanya hivyo, mtashinda. Na haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah, tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kutuonyesha haki na tuweze kuifuata, na tuonyeshe batili ili tuweze kuiepuka, na Mwenyezi Mungu atuondolee aina zote za matatizo na mabalaa tuliyokuwa nayo kwa baraka ya siku hii ya Ijumaa. Aliyekuwa mgonjwa, Mwenyezi Mungu aondoe ugonjwa wake. Aliyekuwa na mgonjwa nyumbani kwake, vile vile Mwenyezi Mungu ampe takhfifu na amuondolee maradhi aliyokuwa nayo. Na aliyekuwa na matatizo, na sote tuna matatizo ya kifedha, basi Mwenyezi Mungu vile vile hali hii ya umaskini aiondoe kwetu, atupe riziki iliyokuwa pana ambayo tutakuwa tunamhitajie Mwenyezi Mungu mmoja. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar, sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin, ma'a salawat. Allahumma salli ala Muhammad wa alihi. Naam, tunazo dakika 10 tunaweza kuzitumia kwa ajili ya maswali, mama zangu, kama maswali yatakuwa yapo. Naam mama. Naam, ISIS. Yani Mungu ndio anawaachia. Kama wanaweza kufanya hivi dhuluma upo, lakini wanakuwa strong day by day. Sayyidina Ali alayhi salam anasema hivi wakati akitafsiri maneno haya, bila shaka ni tafsiri maneno haya ya Mtume, kwamba al-haqqu muntasir, haki siku zote inashinda. Wa qul jaa al-haqqu wazahaka albatil, ikija haki batili na sambaratika. Lakini Sidna Allah anasema la, batili naweza kushinda. Batili inashinda wakati gani? Batili inashinda kwanza inapopata waungaji mkono, inapopata wasaidizi, batili inashinda. Pili, batili inapopata leader, viongozi ambao wanatiiwa na kusikilizwa, batili itashinda. Na mfano mzuri tu, ukisoma vita vya Siffin vya Amirul Mu'minin Ali na Muawiya ibn Abi Sufyan, yani hakuna mtu anashaka ya kwamba Muawiya alikuwa kwenye batili. Ni madhambi yapi ambayo Muawiya alikuwa hafanyi? Pombe, alikuwa anakunywa pombe. Riba, alikuwa anakula riba. Kuua, wangapi mwao Muawiya? Wengi. Masahaba wa Mtume mwao Muawiya. Sheikh, si hivyo? Muawiya aliyetangaza wazi wazi adhana muadhina na adhini, Allahu Akbar, Allahu Akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Muawiya akasema baya kabisa, wewe umefanya kila mbinu mpaka jina lako na jina la Mungu ukaliweka pamoja. Anamwambia Mtume,
umefanya kila mbinu mpaka jina lako na jina la Mungu kaliweka pamoja. Ametawala ndugu yetu Abu Bakar, akafa, hakuna mtu anayemtaja. Akatawala ndugu yetu Umar, hakuna mtu anayemtaja. Akatawala ndugu yetu Uthman, hakuna mtu anayemtaja. Wewe ndio umefanya kila mbinu mpaka jina lako kaliweka katika adhana. Dafnan dafna, nitafanya kila mbinu nizike dhikira yako usitajwe. Hivi ndio Muawiya. Lakini Muawiya huyu huyu Ali alipokuwa anashinda Malikul Ashtari, ameshamkaribia Muawiya amuondoe duniani, Amr ibn al-As na Muawiya ikabidi wapange mbinu. Jamani, vitu tumeshindwa hivi. Sasa mbinu, ikaingizwa pesa kwenye jeshi la Ali. Ali watu baadhi ya viongozi wakununuliwa na fedha ya Muawiya. Waliponunuliwa wakasema, la Ali, kuanzia leo simamisha vita. Kama huko stop tunakuua kama tulivyomuua Uthman. Amirul Mu'minin Ali anamtuma mtu akamuite Malikul Ashtari. Maliki, njoo, usipokuja ninauawa. Anasema, Amirul Mu'minin, tumekushashinda vita sisi, Muawiya ninammaliza huyu. Ali anamwambia, bwana, nimeambiwa kama sija kurudisha nitauawa. Kwa nini Muawiya alipata ushindi huu? Ali akapata watu hawa walionunuliwa kwa fedha. Pamoja na kwamba dunia nzima inajua Ali alikuwa na haki na Muawiya alikuwa na batili. Sababu kubwa ni kwamba batili ikipata watu wa kuisimamia itashinda. Leo nani ana shaka ya kwamba Marekani ni adui wa Uislamu? Hii aliyesoma, ambaye hakusoma, yote haya anayajua. Lakini leo bado Marekani ni super power. Leo nani anashaka na uadui wa Mayahudi na Israeli? Wamefanya walioyafanya Gaza pale ya kutisha. Mpaka serikali, angalia mama, mpaka serikali ya Mahmoud Abbas kupeleka mashtaka The Hague, kupeleka mashtaka kule, kumshtaki, kuwashtaki wa Israeli kwamba wamekwenda kinyume na wanadamu. Mahmoud Abbas, rais wa Palestina, ameshindwa kutia saini mpaka leo hii. Na Israel ndio inatukontroli na inakontroli kila mahala. Lakini wako katika batili. Yes, lakini batili imepata wasimamizi. Haki hii hapa ipo, lakini hakuna wa kuisimamia. Kwa hivyo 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 ISIS au Daesh au serikali ya Kiislamu Shamu na Iraki wanavyodai, na nguvu walizokuwa nazo, ndiyo ni nguvu za watu wa batili wameungana. Swali la kujiuliza kwa makini hili: nguvu hizi wanazipata wapi? Iweje gurupu la ma teroristi kama hawa wapate nafasi ya kuuza mafuta? Uone hii dunia hivi ilivyo, mama zangu. Mabwana hawa kule Syria, sehemu waliokaa ni sehemu ya mafuta. Na hapa Iraki wamekaa sehemu ya mafuta. Wanauza mafuta. Wanauza wapi mafuta haya? Nani anawaruhusu? Vifaru na silaha hizi nzito nzito wanapata wapi? Kiongozi wao aliposhambuliwa amekwenda kutibiwa. Na wapi amekwenda kutibiwa? Kwa hiyo mama, ni dhulma iliyopata wasaidizi. Ni dhulma iliyopata watu wa kuisimamia. Mimi siamini kwamba Marekani inaweza kushindwa ni grupu ila grupu dogo hili. Wawe mpaka leo hawajawapiga. Mpaka wanafanya vikao
vya kupambana na ugaidi duniani, na kwamba nchi za Warabuni lazima zikamate mstari wa mbele, ziwe mstari wa mbele kwenye kupambana na ugaidi na kupambana na ISIS. Ni mchezo mchafu wanaofanya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mama zangu, ametengeneza sunna, ametengeneza mwendo, sunna kaunia, ametengeneza mazingira ya dunia yajiendeshe vipi. Mwenyezi Mungu huwa haingilii mazingira haya. Mungu ametengeneza system maalumu. Systemu hii wewe kama mwanadamu ule ulale ili uweze kupata nguvu za ibada. Mungu mara nyingi haingilii akakufanya wewe ni mwanadamu ambaye huli wala hulali, na pamoja na kwamba unaishi. Mungu haingilii isipokuwa kwa miujiza. Na hivyo hivyo nyinyi mkijiorganize, mkijipanga vizuri, mkajitahidi, mkafanye, mkajiweka vizuri, mkatafuta misaada, kama alivyofanya wao ISIS, ndio nguvu wanazo. Sasa Mungu haingilii kuwazuia kumuua Mshia. Mungu hazuii hiyo. Sababu Mungu ameshapanga system fulani. Mungu naye amepanga kwamba Mashia nao sio wachinjwe. Mungu amekusha wasomesha Mashia kwamba wanaye mtu anaitwa Abu Abdullah al-Hussein. Alikwenda katika ardhi ya Karbala, akajitoa muhanga ili Uislamu wa kisawasawa usimame, ili mtu asidhulumiwe, asiteswe, asinyongwe, ili Mashia wawe very strong. Sio dhaifu. Karbala waliuawa na wakakatwa vichwa, na vichwa vikawekwa kwenye mikuki vikatembezwa. Ni makosa kwamba tukio hili tuwe tunalisoma katika vitabu, tunaimba kama vile kasuku. La, laqad kana fi qasasihim ibra. Tunaposoma historia kama hivi tunapata mazingatio, kama Hussein na wanawe walikatwa vichwa na wakadhulumiwa na Bibi Zainab alayha salam, anasema Allahumma taqabbal minna hadha alqurban alazim, Mungu tukubalie huyu mtu aliyejitoa muhanga kwa ajili ya kuutetea Uislamu na kumtetea mwanadamu. Ina maana sisi tuwe watetezi wa kwanza, dhulma ile isirudi. Kwa hivyo na Mungu amepanga kwamba Mashia, nyinyi historia hii muisome, sio wenda wazimu waje hapo wachinje na nyinyi mpo mmelala. La, it is wrong. Kwa hivyo Mungu haingilii kwamba hawa waje watake kuwachinje alafu itukie miujiza. Ala, Mungu amepanga system maalumu ya watu kuishi. Kama nyinyi mnapata maumivu, na wao vile vile wanapata maumivu. Na sijui ala kulli hali, lakini mimi kidogo na siasa kali kidogo. Lakini kwa kweli nakosa amani nikiona watu wanaoitwa Shia. Mimi ninavyojua Mashia katika historia ni wapambanaji. Ndio ninavyojua mimi. Mimi ninavyojua Mashia katika historia ni watu wanaosimama dhidi ya dhulma, hawakubali dhulma. Ndivyo Mashia walivyo. Maimamu wetu wakitamani siku zote watoke wapingane na serikali za dhulma, waziangushe na wasimamishe serikali ya uadilifu. Lakini ikawa mazingira hayawaruhusu. Al-Imamu Sadiq amefuata siku moja na gurupu la watu kutoka Khurasan. Wanamwambia Ibn Rasul, sisi tuko tayari kuiangusha serikali hii, wewe mtoto wa mtume utawale. Imam akamwambia, mko tayari nyote ni Mashia? Sema ndio. Milioni 40 wako nyuma yako. Watu 40 wako nyuma yako.
katika baadhi ya riwaya imamu akawaambia zama hizi sio zama zangu. Baadhi ya riwaya imamu alimwambia mmoja kwamba hebu ingia katika tanuri hapo. Hey, ingia katika tanuri. Vipi tena? Imamu amechanganyikiwa. Tanuri si ni moto huu? Na Mungu anasema kwenye Qur'ani wala tulqu bi aidikum ila tahluka. Msijiingize kwenye maangamizo. Msijitie katika matatizo. Imamu akamwambia mmoja katika wafuasi wake, ingia katika tanur. Akanyanyuka, akaingia katika tanur, akakaa ndani ya tanur. Imamu akamwambia toka, akatoka salama salimini. Akamwambia ningekuwa na hawa 40 ningetoka kuiangusha serikali. 40 tu wanantosha. Kwa hiyo utaona maimamu malengo yao ni kutetea haki, ni kuwafanya wanyonge wasidhulumiwe. Ndivyo ushia. Sasa nasikitika nikiwaona wa Iraki, ndugu zangu mashia, muda mchache tu watu waliouawa ni wengi mno kupita kiasi. Why? Ala kulli hal, Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alayna ya Allah innaka antat tawwabur rahim, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala Muhammadin.